آدم دعالي إن أذهب جارس وان وضلينا قفز كله ماله سوماليو دم باس كله دك كون أولادنا أجنبي جاس كله walla xoreenaya garissa county walla xoreen ya laga xoreeni yaana loo xoreeni ba hadda asagu sheegaya أفكار دورسو يا غفانا غني غارس واخ كلام ماله حرب ويهي انو او تاغنادو حدانا و سو غله حدانا و سو غلي دونا حدو الى يرا ان شاء الله garisa county waxa iska leh qof kasta oo kenyan oo sharci kenyan leh garisa saga iska leh haduu ogeyn hadda u sheegayna مثلا هبرها وحس المهن كترينا هبرها ساس وحا كلا او دهي ان والا حرين ايا غارسا كاونت والا حرين يا لغا حريني يا لغا حريني ما هدا سبو شيغا يا غارسا كاونت وحا اسكاله قف كستا او كينيان او شرعي كينيان له غارسا ساقا اسكاله هدو اوغين هدا او شيغينا غارس من كستا او كينياتي او كنول ايا اسكاله او كينياني qofka hadda kursiga ku fadhiya gafanaagan gaaris wax kale male xurbu u yahay inuu u taagnaado hadana uu soo gale hadana uu soo gali doono haduu ila yara insha Allah marka waxaan ku dhihlaha dumarku u leeyay ilin baa laga tiraya waa dumarkan matalo marka waxaan ku dhahay muxuu aha ninka la dhaho en honorable aadan ducale ina adeero garis waan wada leena qof iska le male soomaali oo dhan baas kale dadka ku nool oo dhan oo ajnabiga iska le markaad hadlayso
أفكار دورسة وحكا صباحايو داد إسلام بالليهي مسؤول باتهي أميكي واحلة اسكولي جي وعلانا بحاي سومعني لكونا الغاريسة كاونتي مسامير كاستونو ديستن وعلا إلبحي هادا غاريسة كاونتي هاسوا هونربول دوالي ماجوريتي ليدر أوف غاريسة كاونتي tunasema kama anataka kutafuta kiti ya governor atuambie ama anataka kutafuta kiti ya township honorable ABK anaweza kujitafutia kura anaweza kuongea na community ya Olihan anaweza kuongea na community ya Abdalla anaweza kuongea na community ya Abdak tunamwambia honorable Duale Garissa ni ya kila mtu Garissa, it is for all Kenyans. Whoever lives in Garissa belongs to Garissa. Garissa siya wenyewe. Tunamwambia achunge. We don't want incitement. Hatutaki watu, politicians, wagombanishe wananchi. Kwa njia ya ukabila. Tunamwambia awache hiyo maneno kabisa kwa sababu. Kama mimi ni mwakilishi wa kina mama. Na wa youth wakati alikuwa anaongea juzi kwa soko ya ng'ombe na mbuzi Garissa alisema Garissa ni ya wenyewe lakini leo namwambia Garissa ni ya kila mtu every Kenyans ako na haki ya kuishi Garissa na Garissa ni yake ya pili kusema wakina mama wengi watapanguzwa machozi tunamwambia honorable Duale Tunakuheshimu sana. Wewe ni kijana wetu. Wewe ni mbunge wa township. Tunakuheshimu. Lakini ukienda hiyo njia kusema wanakina mama wengi watapanguzwa machozi, tunamwambia you have crossed the border. Sasa hiyo umeingilia kazi yangu ya kina mama. Tunasema hivi. Mimi miaka 2017 ninatafuta hii kiti yangu ya woman rep. Wakati ninatafuta hiyo kiti siwezi kuenda kwa barasa nikisema tutafanya hivi tutakosanisha watu fulani wakina mama watapanguzwa machozi sijui nini siwezi nitaenda kuomba wa Kenya wale wanaishi Garissa na Garissa ni cosmopolitan hata watu wajue vizuri hivyo Garissa ni kila mtu ila jambo lingine ninataka kusema Ninataka kurudishia shukrani. National government na ninataka kurudishia shukrani haswa county government ambaye mwenye anaongeza ni Nadhif Jama Adam. Tunashukuru ile kazi amefanyia watu wa Garissa. Kama mlikuwa mnaangalia juzi kwa media ama social media ameweka modern hospital, modern maternity in Balambala constituency Balambala constituency ni mara ya kwanza cesarean unajua cesarean ile kupasua mama kwa tumbo mtoto amezaliwa hivyo so tunamwambia ile mtu hana macho ame amefaa ile lenses hawezi kuona kitu tunamwambia tafadhali toa uone ile kazi county government imefanya kwa hayo machache ninashukuru representative ya serikali ambaye wako hapa ambaye inaongezwa na deputy county commissioner Mr. Harun tunamwambia asante sana na alinde wananchi wa Kenya na wananchi wa Dadaab constituency haswa hapa borderlines angalie vizuri vile maneno inaendelea na sisi tutaenda kumsaidia yeye tukirudi Nairobi inshallah haya kisomali wa Somali marka